Leo ni leo asemaye kesho ni muongo. Kaski ya siku ya leo mnamo tarehe 25 mwezi wa Februari mwaka 2023, kinara wa muungano wa Azimio moja na brigade mzima watakuwa nafululiza moja kwa moja hadi kule kaunti ya Kakamega, ambapo wanatarajiwa kufanya mkutano almaarufu kama People's Consultative Meetings. Hii ni baada ya waziri huyo wa zamani hapo jana kuzuru katika maeneo yale ya Githurai, kaunti ya Kiambu. Raila Odinga atakuwa na ganda na kutagusana moja kwa moja na wakazi hao ili kuzungumzia hali ya uchumi ambayo inazidi kudorora humu nchini. Ni baadhi tu ya masuala ambayo atakuwa yanaangaziwa, bila kusahau kwamba kiongozi huyo ameweza kutoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto uweza kuraisisha bei, makuzusha bei za bidhaa muhimu kama vile mafuta, petroli, chumvi na unga. Kwa hivyo sisi kama Iran Media tupo hapa ngangari kabisa ili kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote. Na Raila Odinga anatarajiwa kuandamana na gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Fernandez Baraza, the former governor of Kakamega, anayefahamika kama Wycliffe Oparanya. Kinara yule wa chama cha Roots Party, Professor George Wajakoya, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, ni baadhi tu ya viongozi ambao watakuwa na andamana naye sako kwa bako ili kufika katika maeneo haya kufanya mkutano. Akitoka hapa atakuwa anaelekea katika kaunti ile ya Kitui.